Siku nilipofutwa kazi na kimbaumbau, nilijiona kama aliyepigwa pute na dunia. Uchungu wa uzazi ulinituma kuwatafuta. Niliabiri chombo hadi mlima wa Simba. Nilifululiza moja kwa moja hadi nyumbani, ambapo nilipata hapakuwa nyumba tena bali mahame yenye kaburi ambalo lilijikita ardhini kunikehebi kwa unyama niliowatendea nyinyi. Nilifyeka kichaka cha magugu kilicholibiana kaburi la maskini mume wangu. Nikaadhifisha kiambo, kisha nikaweka koja la maua juu ya kaburi. Wanangu, si kana kwamba sikuwatafuta. Hakika hamna kituo cha polisi ambacho sijabisha hodi, ila naelekea kukata tamaa, hasa baada ya majirani huko mlima wa Simba kunichuvia kwamba ndina mwaliko waliibwa na Sauna na Weumu uliondoka tu. Sijui walimwengu waliwatumbukiza kwenye andaki lipi la ufuka na ujangili. Najilaumu kwa yote yaliyowafika sasa. Wanangu, sina lolote la kujivunia, ila nataka mjue kwamba nimeanza kuyajenga maisha yangu upya. Nimejifunza umuhimu wa kufanya kazi japo ya pato nduni ili kujitegemea. Nimefungua kiofisi kidogo karibu na chuo kikuu cha Mbalamwezi. Huko ndiko nilikowapigia wasomi kazi zao chapa na kuisarifu miswanda yao. Maskini wanangu, huenda tusikutane tena nikiwa hai, ila nawahusia kwa kauli moja tu: msiache ubinafsi na tamaa kuupoza ubinadamu wenu. Ni kweli mama ana haki ya kusamehewa, kwani hakuna binadamu hata mmoja aliyekamilika. Tutashirikiana kumtoa kwenye lindi ambalo ulimwengu huenda ulimsongezea. Ndiki akasema. Mwaliko naye aliitikia maneno ya Mwangeka na Mwangemi kwa kichwa. Akamshika babake mkono na kumwambia, tutawaazia hayo baadaye, mdo wa kufanya hayo upo. La muhimu ni kwamba ndugu zangu wako hai. And now is the time to get home. Young Neema is waiting for us. Nina hamu kuu ya kuambia majaliwa yetu yako leo. Mwisho. Na huo ukawa mwanzo wa chozi la heri. Huo ukawa mwanzo wa chozi la heri. Mwanzo wa chozi la heri.